Siku ile jioni nilipita njia ya vumbi, nikamwona mama analia, maumivu haya fumbi. Mguu umeumia, akichechemea kwa shida. Hakuna aliyesimama, kila mmoja alikuwa na haraka. Nikamshika mkono kwa moyo wa huruma, nikampeleka nyumbani bila kutaka sifa. Mume wake akanishukuru kwa tabasamu la mbali. Sikujua mbele yangu kuna safari yenye hali. Nilifanya wema bila kutaka malipo, lakini moyo wangu ukaingia. Mimi nadhani umefika. Sasa hapa waishi na nani hapa? Naishi mimi na mtoto wangu na bwanangu, lakini mtoto ameenda shule. Sawa dadangu, mimi nashukuru. Acha madamu umefika, acha endelee na shughuli zangu. Mimi nashukuru. Mungu akubariki. Sawa, wakati mwingine nitakutembelea niangalia hali yako inaendeleaje. Asante sana. Sasa kwa hivi waitwa nani? Yunis. Ani sawa, mimi naitwa Lazmati. Kwaheri. Alikuwa na mambo ya giza, ndoto zikanitesa kila usiku bila visa. Nikajiuliza, haya ni mapenzi au maumivu? Mpaka leo natafuta majibu. Tulianza kuwasiliana kila siku kwa simu, tabasamu lake likafuta huzuni ya zamani. Yunis, sikujua mipaka ilianza kuvunjika, moyo wangu ukazama bila kujitambua. Lakini ghafla maisha yakabadilika, nikaanza kuona mambo yasiyoeleka. Mwili ukachoka, usingizi ukapotea. Nikaanza kuamini kuna jambo limenipata. Kama ningerudi nyuma, ningebaki Msamaria. Nisingechanganya huruma na mapenzi ya... Vipi? Poa sana. Shwari, wenda la Smart. Wala Smart kumuona utamjua? Siwezi mjua, lakini kumbukumbu zangu zinanionyesha kama ni wewe. Okay, tusizunguke. Check, mimi ndo la Smart. Kuna biashara gani wala Smart? Tunaweza enda mahali kidogo hivi tukaketi tukaongea. Bro, sikufichi. Leo nimetoka hivi. Na mtu alikuwa anamfuata lakini namkosa. So mimi zangu zimechange. Mimi nilikuwa naelekea home nikatulie. Kwa hivyo kama tunaweza ongea hapa tumalizane hapa kwa tena nyingi na tano. Kwa sawa. Ngoja nikwambie tu ule ukweli. Kuna mzee fulani hivi anaitwa babake Mariela. Sijui kama unamfahamu. Nafahamu. Huyo mzee si mzuri sana kama vile unamwona. Kiukweli bro, inasemekana wewe unaendelea na bibi yake. Unajua bro, sitaki kuficha. Hiyo story naongea, acha tu nikubali, ni kweli. Yule mwanamke analalamika sana ndani ya ndoa yake. Mimi nilipata naye njiani ya Chechemea. So mimi kwa wangu mimi kamaona nimsaidie nipeleke magetoni kwake. Lakini Mungu alikuwa amepanga, huo ndo mwanzo wetu wa mahusiano. Na ukimwangalia yule mwanamke bado ni mdogo, alafu analalamika sana mume wake, yani hawajibiki. Unajua vitu vingine hata sasa kuongea hapa, lakini acha tu nikwambie. Mume wake yani huyo mama anasema mume wake yani jongo apandishi mtu mwingine. Anakosa haki zake za msingi. Na mimi kicheke mimi bachela boy ushakuta. Sema sijui niachane naye. Hilo litakuwa ngumu, bado mtoto mbichi mazee. Mbichi sana yule mtoto. Kwa hiyo mimi cha kukwambia uachane na bibi yake, uangalie maisha yako bro, pambania ndoto zako. Unajua ndugu yangu, yule mwanamke bado ni mdogo sana yani. Bado anahitaji raha.
Na mimi cheki, niacha nipige ile shop. Nimepewa chance, acha nifanye kazi. Au sio? Ona, ile bibi ya mtu. Ndio ile bibi ya mtu. Wewe umesema bibi ya mtu. Na mimi ni mtu mmoja. Au sio? Hapo kama mtu sio kucheki kitu kuna matatizo. Sikujua mipaka ilianza kuvunjika, moyo wangu ukazama bila kujitambua, lakini ghafla maisha yakabadilika, nikaanza kuona Pole sana. Asante sana. Yote kwa yote tunashukuru Mungu kwenye umepona. Maana ilikuwa tu kama bahati kuletwa hapa. Na hata huyo aliyokuleta mwenyewe ndio huyo aliyokutia, sijui ataiko wapi. Mimi nakushukuru sana dadangu. Yaani naomba tu Mungu akuzidishie na moyo huo. Amina, usijali. Asante sana. Sote ni binadamu na tunasaidiana. Kama uliletwa hapa ulikusaidia. Lakini pia mimi ni furaha yangu kuona uko kama hivi. Kuna jamaa mtaani, pombe ndio maisha, asubuhi mpaka usiku. Yaani umeloa kila mahali, yani chakari mwana chakara. Leo kibakwa. Pesa yangu. Ni sawa, sikatai pesa ni yako, lakini sasa mbona utumia vibaya? Mapacha walizaliwa siku moja nyumbani. Tabia zimegawanyika, mmoja msikitini anafundisha haki na dini, mwingine gizani anavunja nyumba za watu. Watu wakimwona mbali hushindwa kutofautisha. Miaka 16 imepita, lakini moyo wangu haujawahi kukuacha. Leo nimerudi, si kwa kiburi. Nakusikiliza. Mimi sina jipya mara. Mimi yangu bado nalia. Nataka unisamehe. Nikakuacha na machozi yasiyokaka, kila nilipopita nilikukumbuka, lakini aibu ilinifanya ninyamaze. Nimejifunza maisha si kiburi, bali ni upendo unaostahili. Niahidi kuwa hutarudia tena. Kweli na kuahidi sitarudia tena. Na kuahidi sitarudia tena. Kweli tena sitarudia. Usifunge mlango kabla ya kunielewa. Moyo wangu umechoka kuishi bila wewe. Niruhusu nikuonyeshe nimebadilika. Usifikie magoti.
Basi sawa, nikusamehe. Nilikwambia wewe chui wa kufa huko. Sasa hii Sasa niende wapi tena? Mimi sina kwa kwenda zaidi ya kubaki na wewe tu hapa. Wewe ulikuwa utakaje? Ulikuwa utaka msamaha? Lakini sasa mbona umenisamehe kwa namba zaidi? Mimi nilikuwa nataka nibaki na wewe hapa, sio umenisamehe, sasa mimi niende wapi tena? Sawa basi nikusamehe. Kweli? Kweli. Kwa hiyo sasa uko sawa kabisa na mimi, si ndio? Kabisa kabisa, sina kinyongo na wewe, nikusamehe. Asante mke wangu kwa kunisamehe, nitaishi nikikupenda milele, nitakulinda kwa moyo wangu wote, wewe ni baraka ambayo Mungu amenipa. Nakuahidi sitakukosea tena. Basi sawa.
kuingia ndani ama hujanimisi? Nakumisi sana lakini sinauliza. Nilipokukosea ulilia kimya, moyo wako ulijaa. Ulimkataa baba yako, sauti ya ushauri ukaiona kama mzigo. Leo maisha yamebadilika. Marila alikuwa lirembo wa mjini. Watoto, habari zenu? Nzuri. Una nini hapa? Na marafiki wengi. Sawa, vijana, asanteni kwa ushirikiano. Tunaomba kidogo nafasi. Asanteni sana. Wengine mkono kama hivi mnafika. Vijana. Manane. Akaamini dunia ni raha tupu. Hakutaka shule wala mawaidha tena. Akafuata njia za tamaa na uchungu. Baba akalia, machozi kimya kimya, akiomba Mungu amrudishe binti wake. Lakini Mariela hakusikia sauti, akazama kwenye maisha ya hatari. Mariela, Mariela, mbona hukumsikiliza baba yako? Leo wabeba mzigo wa maumivu, machozi yanadondoka usiku kucha. Mariela, Mariela, mapenzi ya dunia yamekuangusha. Ujauzito na majonzi moyoni, na ukimwi mayacha kovu la maisha. Mimba ilipoonekana, marafiki wakatoweka. Aliyemuahidi mapenzi akapotea. Akarudi nyumbani akiwa na huzuni usoni. Unafahamu? Msichana? Sasa nani? Naitwa Mariela. Mariela? Kesi yake kuna ule kijana fulani ambaye tulipata taarifa. Ndio anasemekana anatembea na huyo. Sema Mariela. Mzigo wa maumivu, machozi yanadondoka usiku kucha. Mariela, Sana kinyama kabisa, unatupa mtu porini. Kweli? Mimi naona hii issue imekuwa serious sasa. Na hakuna any suspect yoyote hapa mtaani mnashuku? First suspect. Kuna yule kijana mwenye kwenda katoa kwa nyumba yake. Kweli nyumba sana ya nakumbuka sana Kamezi. Nimekuwa first suspect sana vijana. Na si huyo kijana ndo alikuwa na yeye mara mwisho. Na ilikuwaje mpaka Korayani mpaka sasa hivi? Unajua kesi hii imekuwa na complication sana. Mara iko na ushahidi wa kutosha, mara ni kijana mnafika mtaani ambao amebadilika. Unaona? Sasa tulijaribu kufuatilia lakini kesi yake iko ni sana. This round afande, hii kitu imekuwa serious. Hii lazima hii ni mada afande. Hii ni mada sasa, unatupa mtu porini, unaua ujumbe na witi, unatupa porini. Huyo kijana lazima tumfungulie mashtaka. Watu wengine tuweze kufuatilia. Hiyo issue nitafuatilia vizuri. Na nilimuona huyo kijana. Nakumbuka nilimuona mara mwisho. Afande. Tuko huko chini huku porini huku chini nje ya Temboni huku.
Unfortunately tumepata mwili na maiti. Nakumbuka ule msichana, ile kesi ya ule msichana Mariela. Afande, ndio tumempata huko, ametupwa porini, tumelawitiwa, sijui kulawitiwa kitu kama hiyo. Si naomba umlete gari tuangalie mwenye tutafanyaje. Sawa afande. Sawa. Nasikia. Sasa kuna mtu kwenye ile eneo. Nasikia. Endeni mkacheze huko. Sawa. Nani? Ndogeni hapa. Kijana sikiza, misichana sikiza, usidharau ushauri wa wazazi, njia mbaya mwisho wake ni kilio. Maisha si starehe za muda mfupi, kila hatua ina matokeo yake. Mariela kabaki akijuta pole pole, akiomba nafasi ya pili duniani. Mariela, sasa natamani kurudisha muda, lakini maisha hayarudi nyuma. Majuto yamejaa ndani ya moyo. Angalia huyu, wengine ndio wanaitwa wazee ovyo hivi. Wewe mwacha matusi bwana. Matusi gani? Mimi natoka zangu huko, nafika pale Matimboni napata watu wamejazana. Kumbe watu tu. Eti watu. Mimi nimeingia katikati ya watu hivi, naangalia mtoto wako amekufa. Amekufa? Mtoto wako Mariela amekufa. Acha kunitania. Nakutania nini? Kwani mimi naleta matani kwako? Hebu tuende zetu. Sikia. Eti twende zetu, twende hivi. Rafiki yangu. Oye brother, naja basi.
unasikia? Unasumana na nani? Unasumana na nani? Unafanya nini? Ujue umefanya nini? Inuka. Acha jinga. Wewe unajua mwanafunzi mimi alafu unamuua. Unaua. Unaua. Unamuua. Unamuua nini? Wewe